So najua tu ni Casilas. Alhamdulillah. Yo, ati leo Jumapili, sani saa mbili, imefikele siku ya kukubali mini Christian, meamkia chai na kingumu, na shukujana usiku kama kawa hiyo, kesha ilijipa sema wapi kuna shika pasta nganga ama kadhoneza piganguwa pasi mwone. Situlikata? Ah, church si church kama ombi si participate sadaka 1-2, nezataka kupurificate, Casilas nko serious apana kujivalidate, pasta apana weka bet, hiyo iko sawa, weo koka, hivo hivo. Hadi hapo kwanza, kufiti lakini. Kufiti kidogo tu. Yo, so najua tu ni Casilas. Alhamdulillah. Yo, skiza, ati leo Jumapili, sani saa mbili, imefikele siku ya kukubali mini Christian, meamkia chai na kingumu, na shukujana usiku kama kawa hiyo, kesha ilijipa sema wapi kuna shika pasta nganga ama kadhona za piga nguo, pasi mwone pesa, kiasi. Weo koka, ivo ivo. Ah, we, ivo ivo, we okoka, ivo ivo, atina uombe sana, ivo ivo. Ah, we, ivo ivo, atina uombe sana, ivo ivo. Ah, we, ivo ivo, atina uombe sana, ivo ivo. Adile Jumapili, sani saa mbili, imefikele siku ya kukubali mini Christian, naamkia chai na kingumu. Anza kutoka, sema wapi kulishika, uende sasa kwa umechukua. Yo, kisha ilijita sema wapi, kisha ilijita, kisha ilijita sema wapi kulishika. Alafu make sure maintain yo energy flani nyo umeanza. Mimi basi sasa uanzia nisikize kabit kiasi. Ndo nasema, nikikuanzishia saa kutoka hapa. Kisha Jumapili, sani sana. Sasa ukuja kwa umepita nayo. Chukua tende. We okoka, ivo ivo. Ah, we, ivo ivo. We okoka, ivo ivo, atina uombe sana. Ivo ivo. Ah, we, ivo ivo, atina uombe sana. Ivo ivo. Ah, we, ivo ivo, atina uombe sana. Ivo ivo. Ah, we, ivo ivo,